Na tuko hapa tukisema tunaunga mkono azimio kwa sababu ndio serikali ambayo inaenda kuundwa. Tuko hapa kusema tutakuwa ndani ya hiyo serikali. Na Mheshimiwa Kalonzo ukiwa Prime Minister ama waziri mkuu kwa hii serikali, ziko haja mingi sana hapa hasa za vijana ambao hawana kazi, ambao mimi ndiye kiongozi wao, na mimi nawashika mkono, naenda kuhakikisha ya kwamba